Kwa hiyo wizara imegharimia kuwa support kuunga mkono jitihada hizi ili lengo vijana wengine wajifunze kutoka kwao. Lakini pia kwa nini tumechagua kuku? Maana tuna mifugo wengi, tuna ng'ombe, tuna mbuzi, tuna kondoo, tuna nguruwe. Kuku ni rahisi kufuga. Ni mtaji wake wa kufuga ni rahisi. Lakini pili, kwenye ule mpango wa wizara wa mpango kabambe wa kuendeleza sekta ya mifugo wa miaka 15 Tanzania Livestock Master Plan umeonyesha kwamba kutakuwa na upungufu wa nyama kadiri kipato cha wananchi kitakavyokuwa kinaongezeka, basi kutakuwa na upungufu wa nyama, na inakadiriwa kufika hapo mwaka 2022 kutakuwa na upungufu wa takriban tani 124,000 za nyama. Kwa hiyo tukaona kwamba hizi upungufu ili gepu la nyama tunaweza kulifidia kwa kuku, sababu kuku ni rahisi, ndani ya mwezi mmoja miezi miwili tayari umeshapata nyama. Sisi tunashughulika na kuroila kuku aina kuroila. Kwanza, jambo la kwanza, nimefurahi sana kukutana na hawa vijana. Hawa vijana mifurahisha sana kwa sababu ni wachache sana ambao huwa wanaelewa mambo ya ufugaji. Leo tumekuja kupokea faranga ambavyo tumepewa na serikali, ambapo serikali ituahidi kwamba itatusaidia, itatusupport kwenye ufugaji sisi kama vijana. Kwa hiyo ndo tumekuja kupokea msaada huo, na tunatumaini itatusaidia na itakuwa kama mfano kwa vijana wengine ili naweze kujenza katika sekta tofauti ukiachana na kuajiriwa. Kwenye ufugaji wa kuku, changamoto kubwa ni bei ya chakula. Bei ya chakula cha kuku, kutaka chakula kizuri mara nyingi ni bei. Pia kuna changamoto ya market. Ni vigumu kupata market. Maana unaweza ukakuta umeuza chakula bei afu kuku anakuwa wengi sokoni, kwa hiyo inabidi ushushe bei ya kuku. Kwa muda mwingine inakuwa ni changamoto. Kwa kwanza napenda kuwashukuru serikali na wizara kwa ujumla, kwa sababu walisema kwamba wanahitaji kutusupport. Kwa hiyo nina furaha kubwa sana na nashukuru, kwa sababu wameweza kuona nguvu yetu. Watu wengi wamezoea baada ya kustaafu ndio watu wanaanza kujishughulisha na shughuli za ufugaji na kilimo, lakini sisi tumepata nafasi hiyo, tunashukuru, na vilevile tumeifanya kama ajira. Kama tunavyojua changamoto ya ajira ni kubwa kwa vijana. Vijana kila mwaka wanazalishwa, lakini tunawaomba wa vijana waingie kwenye kilimo na ufugaji. Ni kitu ambacho ni kizuri na ni rahisi, vilevile hakihitaji mtaji mkubwa sana, na waingie, wizara ipo tayari kwa support kama ambavyo imefanya.